Nurajikua. Mami. Modalisa pa niko kajo kete. Ete oka da isi. Eguka. Nini ba ba una ni ta aje bana. Una ni tua. Ah, ni wewe. Unajua wanaume wa Nairobi sasa hivi mmeharibika sana. Mimi sitaki kuona mwanaume karibu na mimi. Kwa nini tena? Wewe usikii mimi hata mimi nimetoka Mjengo sasa hivi. Mimi sipanyi Mjengo tena Nairobi. Heri nirudi kesho. Kwa nini? Mimi sipanyi tena Mjengo. Mjengo umefanya nini sasa Mjengo? Mimi imagine mimi hata nilisema mame nitabeba tena. Ile siku itaweko hapo. Mimi nitarudi huku Nairobi mawe kiweko hapo. Imagine mimi jana nimekuwa mzito. Sio nimekuwa mzito. Mimi jana tumesikitana na Paman. Paman akaniambia juu nilitete aniachie pesa, nilipe watu wa mkono. Mimi tukafanya kazi tukamaliza. Na mimi juu nilitete hivi, nikasema ndio niende hivyo nipitie kwa mama pima. Sasa nikaambia wase wangu sitawalipa. Nitawalipia huko kwa mama pima, huko kwa vikombe. Tukaingia. Sijui ni jumu gani tuliingia. Kuingia hiyo chum, mimi sijui kuliendaje, nikasikia nimegongewa hapa. Hapa hivi hizo joint dislocation. Nikasikia nimesikiwa hapa fallopian tube. Mimi sikuona kitu. Sasa yenye nilisikia nimesikiwa hivyo. Nikaambia na wao hezi nitoe pesa yote. Na tulikuwa na wao wase sikuwa nimewalipa. Na mimi nikasema sitatoa hiyo pesa. Nikaambia wao hezi tafadhali waache nilipe hao watu mpaka hao watu wapole kila mtu pesa zake. Sasa mimi nikawalipa. Sasa tukakosa change. Nikawalipa dhao, hata heli mimi nikose. Tena hao wezi wakanipiga ati nimewalipa mimi kodi sina pesa. Sasa mimi sitaki hiyo maneno. Mimi Nairobi sikai tena. Mtu anapiga anijua pesa yake. Sio pesa yake. Nimeenda kisagi. Na huku sirudi tena. Nitarudi huku. Kisagi unaenda kufanya kazi gani? Mimi sitambui. Wera ni wera. Hata heli niende nikashinde punda na ibati. Sisi hatuna nguvu yoyote.